Kwa mazito ni itawa Erastus, kio kwa Kombulu, member UDA, Kitui East. Nye ni naukulio kwa leaders, especially mjumbe wa Kitui South, Madam Rachael Kaki. Naenda kumkulia kwa ndaiya. Mheshimiwa anaweza kuona ndo maki tu South. Na wewe nevisu seo ya huko kwa maki tu South. Kumana ng ambassador tumia CDF, kumaki ya project za movizi ma chief tumia CDF na sindulingi sio nasi ya maendeleo kilioni kicha kusa kwetu. Niko kula sio kwa ndaiya. Nondo perina malonza waziri wetu wala wolote tu ni William Ruto na munini wake Rigathi Gachagua. Andwasu ma molotile penina panenge ndaiya. Akumana ngenda ya nikuvuko mana penina na ndendo guoro mvuko mana penina nenge wewa penina ndaya eka penina katika docket ilo na nengu ya East Africa community assets and regional development ila ikukonya kunenga ni relief food kwa families na areas zile zina affectiwe ni mbua mbingi ya elenino eka matevye manenge mwana nenge mwana penina avo kumeandwasu pe ano mana atwa hizo nyumba pe ano mana agumio ya kuwa pea no miunda yao na likile kibuo unaedhia na paingwa kendo kemea eka matwa yao tedio na ainenga no tedio su kwa andwasu eto okulia mheshimiwa Kaki nondo penina aya asia kana kendo kila watu ya mwene nzi kikangewe kitwa yao kia nengo mwene nzi kwanzia la ya ilete uka nyozu umite kwa machief as in chiefs ACCs na alangi monde makuse kana kunenga ni relief food teona ni kendo kesio eto usenga muno Niki tumichau weu kuona kutailite kunenga na onyo yangu thembosu. Nundu tikulia, endo weu kuenda uu mwolio kana relief food ile kunenga wanduala mana atuwe zo nyumba, kana mana atuwe mionda yoye nendie. Wewe endae kitongewa, wewe endae liuzi nduka distribute we ziela ya ilite fairly kwa everybody. Wewe endo kuwene, anduazu monga mi, liuzi siya chief, siya location na sublocation. Ningu kulia kwa ndaya, mweshimua kaketu unengere ndaya, ini za kwayagu ya katatu. Thiovo kumeandu maki twist south, na witani zena penino wa malonza. Edendo tono mu support ekana na akiavu kumoyolo nengeto ni president witu William Samoei Ruto na deputy wake Rigathi Gachagua tilako Tony to Erastus kio kwa Kombulu UDA member from Kitui East na nina kinungwendo weta kuhusu sindula siende mitandaoni social media kuhusu waziri witu Penina Malonza na honorable Rachael Kaki na nenda okulia ki kauno ndotevia Tutethia no maki tui south, tutethia no maki tui east, tutethia no maki tui county. Atongoi, manengo mamlaka, menda wavoko menenzi. Tutani zina kuikita. Let us not hire bloggers, let us not hire people to fight each other. Nisa anzio piu, Rachael Kaki, nundu woyue na waziri umeterio ya kilio chaku. We lo make sure kitui south ni hathi ukwata benefits, biinge kuma kwa silikali nene. Nundu niwa, akulinga na naundu nguona wote embea, na nuu nena. Wazio support silikali ya William Ruto. Ni okulia kwa ndaye ya. Silikali ya William Ruto. Hii ndeputi wake. Na yomabui mawaziri. Nenge mawaziri make ndaye ya. Na katika mawaziri. Waziri umwene Penina Malonza. Ayithu kumawe ya wake. Kito umu support. Ndukarite kunenge instructions contrary. To ila wanengane. Nundu izui kete conflict ya siyasa. Na conflict ya uvuku miwa silikali. Kengi kukulia. Enetongo imaki tu east. Ambapo ni mheshimiwa kwa Nimrod Mbai. Na mutongo yu still kaki. Pe uneni wena atembe abu mbe mitandao ni kana. Penina Malonza waziri witu ndee lothi. Lelobe ta kiongwe aizombe. Ndee lothi Kitui South. Penina Malonza azietu Kitui South. Ena right yothi Kitui South. Paya Kitui East. Nipo Penina Malonza watuwa yutu bandubeta wa chango. Na kena right yothi. Kutu kuhuliandu. Nundu wili unu anenga nye zombe. Na suola wa distribute wa buso kone ya zombe. Mapese meka anje mabia. Liu ando maa maika. Ona mbako mwunze liu zita wa eso distribute wa. Tekuli atongo imaito. Nono niti kwenditi mwendete. Nimrodibai we munanawa. Tuendo. Please. Allow waziri witu Penina Malonza. Avo kumando maki tu east. Mako watote ziola ukuma silikali la nene. Andro kwe sopa. Nono to wakonie kura. Kana wakonue kura na alama wakonie kura. Kure la mbinge kumagilio kia mbunge. Na we mwemba wa UDA. Tetele mani cha ukula ni na Penina. Wele to mu support. Uzuni mundu wele gala umu nene ya kila ipinda. Wemu tuye kanandeto. Wemu tuye kanangewasi ya kweana. Te zombe na munindi wa musumbe Rigathi Gachagua. Unaisi nike ili tuke ndete muno. Ndemonstrate ndetu yuzuna meko. Tiku nena mana. Thank you.